Asifiwe. Niliwaambia ya kwamba ninakuja kuwaletea jinsi ya kuweza kumalizana na ulcers. Lakini kabla sijakuelezea jinsi ya kumalizana na ulcers ama pepo la ulcers, nataka nikuulize swali. Unajua aina ngapi za aloe vera? Kuna aloe vera ile inayokuwa mrefu kama mti, hiyo bado ni aloe vera. Kuna aloe vera ambayo huwa inakuwa mrefu kidogo kama maua ya kupanda kwa boma. Hiyo nayo ukiweka ndani ya maji huwa inatengeneza, ukiweka ndani ya maji na uweke kwa jua, inatengeneza papo. Maji yanatani kuwa papo. Hiyo ni ya pili. Kuna aloe vera ambayo haiwezi kamea mahali ambapo mwanadamu hajaishi, mahali ambapo kuna makao ya mwanadamu. Hiyo ni aloe vera aina ya tatu. Na hiyo huwa inakuwa ni soft sana. Ukiguza hivi ni soft ya ajabu. Aloe vera ya nne, aloe vera inayokuwa kichakani, ni kafupi lakini kana unene mkubwa. Hizi aloe vera zote ziko na maana na ziko na dawa. Sasa siku ya leo niko mlimani. Sitaweza kuwaficha wala kuwanyima kitu chochote watoto wangu. Nitawaeleza ukweli na ukweli uliopo. Kwa maana ni watu wengi sana wanalia kuhusu ugonjwa wa ulcers. Sasa ninataka niweze kuwaonesha hapa muujiza mmoja wa aloe vera ambayo inatibu maugonjwa ya ulcers. Subiri, usitoke hapo, subiri. Asante sana kwa kuweza kusubiri. Enyewe uko na nia ya kuweza kupona na uko na moyo wa kuweza kupona. Mimi si mganga wala si daktari wa tiba za kienyeji. Mimi ni mtu ambaye nimefunuliwa wakati ambapo nimekuja hapa mlimani. Niko na Biblia. Maana Bwana akasema katika maandiko, kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 18 ya kwamba amezibariki miti. Akasema tena kwa kitabu cha Mwanzo 3:18 tena ikazungumza vyema. Bwana akaibariki mimea. Hii mimea tukiitumia katika njia inayofaa, tunapata uponyaji. Hakuna kanza utakayoiona wewe. Haya, sikiliza. Unajua, unaifahamu hii aloe vera? Itazame vizuri sana kimakini kwenye skrini yako. Hii aloe vera unapochukua uiweke ndani ya maji, hii aloe vera itatengeneza maji ya papo. Inapotengeneza maji ya papo, yale maji unatumia katika njia ya kuosha kitovu chako. Maana ulcers huwa inashika kwenye moyo hapa juu, inatengeneza kidonda pale. Sasa wewe unaiweka yale maji kwenye kile kidonda ama kwa kitovu. Kisha unachukua yale maji yake mengine ambayo yako ndani ya kikombe, unakunywa. Unanipata vizuri? Unapokunywa, kisha unarudi unatafuta huu mmea mwenyewe. Unatafuta yale matawi yake yaliyokauka. Watoto wangu, unachukua yale matawi yake yaliyokauka, kisha unaichoma tu peke yake. Unaweza tafuta tu kitu kakuwasha, inawaka, inachomeka tu pole pole, ama uchukue kama kaa unaweka ndani ya yale matawi yake, kanachomeka. Watoto wangu, hii ukitumia hiyo kwa muda wa siku 7, muujiza wa Mungu unakutendekea. Ile ulcers yenye unasema ulcers yangu ikiniamka, sijui niko na ulcers yangu ikiniamka, wacha nikwambie utaharisha, kwa sababu hiyo ulcers huwa inatengeneza vidonda ndani ya tumbo. Hiyo ulcers uanga inakuja kama uvimbe, na hiyo ulcers kwa mfano unapotumia chakula ambacho ni baridi au chakula cha moto sana, ndio inaleta hiyo ugonjwa wa ulcers. Watoto wangu, nimeweza kuwafundisha, na usipuuze. Ninakuonesha tena jinsi nyingine ya kuweza kutibu maugonjwa ya pressure. Nifuate. Tuko hapa na wewe mlimani, usitoke, na usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Ninaitwa Mtumishi Emmanuel Wechuru. Watoto wangu, unapokosa kusubscribe kwa YouTube channel yangu, na ninakufundisha kuhusu kitu ambacho hata mzazi wako hawezi kukufundisha, ndo hii ni ufunuo. So ni support kwa YouTube account Mtumishi Emmanuel Wechuru, ama TikTok Mtumishi Emmanuel 2. Follow pale, nikuelezee jinsi. Wachana wale watu wanawadanganya Facebook, sijui inafanya hivi. Leo niko mlimani na nyinyi. Wananiita mimi ni mganga.
Na ni kwa sababu gani wananiita ni mganga? Kwa sababu baba yangu ninapolia, watoto wangu wanalia ugonjwa fulani, wanalia ulcers, mwingine analia nini, baba ananifungulia. Sasa leo ni follow pale, tuendelee tena kwa channel nyingine. Mungu akubariki sana.